Bachelor degree ya sheria kwa miaka minne nimemaliza mwaka huu pamoja na rafiki yangu Daniel. Aerogra ndaila ngaranga hii. Amen. Kaji Yohana Melita. Apukunye tumemaliza wote na kina Dani Yudo. Na naiso mana no Bachelor of Tourism and Cultural Heritage. Mali ya ama mba ya utalii. Nisisi ya kaji. Amen. Ure ranga na kaji na no Paulo Liza.
Nimesoma shahada ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Asante sana. Basi, endo mdeo Roni. Mama wakinabi ya buwe ila Roni siya ulogi janani.